Mheshimiwa Rais, mara baada ya haya kwisha, sikuhangaika sana na magazeti ya humu nchini. Penda sana kuona magazeti ya nchi nyingine. Gazeti la Zambia Business Times, mara baada ya mazungumzo haya, liliandika habari hii kwa urefu. Na Mheshimiwa Rais, sikutaka kusoma ile habari kwa sababu ni ile ile, lakini nilikwenda kwenye zile comments za watu. Mmoja wa Wazambia hao katika Zambia Business Times, katika maoni yake, anaitwa Haji Mandoya, alisema hivi, naomba kunukuu: "This is what we want for Africa. Part of the proceeds must stay in Africa. Governments should make sure that they put this money to good use. For example, providing the much needed infrastructure in Africa." Hivyo ndivyo wenzetu wa Zambia wanavyoona haya tuliyofanya. Mwingine anaitwa Sinkala Charles. Gazeti hilo la Zambia Business Times, kuhusu mafanikio yetu haya. Na mimi siyaiti ushindi. Ushindi ni Mungu tu. Ndio maana katika kauli zetu Mheshimiwa Rais hatujatumia neno ushindi. Ushindi ni Mungu tu. Tumetumia neno mafanikio. Sababu ndio lugha ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi sisi waja wake. Hatushindi, tunafanikiwa. Anasema hivi Sinkala Charles: "That's a good deal. Tell all African governments who depend on tax from mines instead of stake and equity plus tax." Mwingine, Evans Simwamba, anasema, "Way to go. That is the only way governments can stop being manipulated by multinational corporations." Katika gazeti hilo ilo watu wawili wamemzungumzia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mmoja anaitwa Chris Nyendwa, anasema, "Now, this is what I call good leadership." Na mwenzake katika hiyo hiyo anaitwa Rahim Lafu, anasema, "Big up to John Pombe, he's a true leader." Mheshimiwa Rais, nimeanukuu maneno haya ya ndugu zetu wa Zambia badala ya wa Tanzania, kwa sababu wa Tanzania wanaweza kukubeza ni wanao, wanaweza kukusema ni wanao, na nabii hakubariki kwao. Lakini nyinyi ndugu zangu mmesikia yanayosemwa na ndugu zetu wa Zambia kwa haya ambayo kwetu ni madogo, lakini kwao ni makubwa. Na mengine sitaki kuyasema, maana yake sitaki tena nikuingize kwenye migogoro na wengine nimeacha. Yaliyosemwa mengine ya kuwazimwa uende kule wiki moja, sasa haya msiyaseme, maana yake sasa itakuwa na haribu. Hayo sitaki kuyaharibu. Mtu ukiyasoma hayo unarudi kwenye Qur'an takatifu. Nasema asiye washukuru wanadamu hamshukuru Mwenyezi Mungu. Kiarabu changu si kizuri sana. Madrasa yenyewe niliingia kwa kuibia tu, nakwenda darasa la kwanza, wenzangu wakiingia madrasa mimi nasubiri watoke twende basi. Kwa hiyo si kizuri, lakini ndani ya Qur'an tukufu nasema kabisa, kama huasi kwa upendo wake mwingi sana ametutunuku vieti hivi vya shukrani na pongezi. Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana. Hata nilikuwa nasema sasa Mheshimiwa Rais tu atatuacha hivi hivi. Kumbe wewe mwenyewe kwa fikra zako umetupa vieti hivi. Na mimi naamini vieti hivi tutavitunza kwa dhati kabisa, ili hao watakao kuja baadaye watajua na sisi tulitoa mchango mdogo katika taifa hili zuri la Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asanteni sana. Haki wajue yupo, lakini yeye ni Mungu asiyepimwa, kwa sababu hapimiki, bali huwajalia wote wanaomshukuru kwa dhati katika haya. Mheshimiwa Rais, shughuli hii kwako na kwa sisi ya dunia. Kwa yeye alikuwa na agano jipya alilopewa na baba yake kwenye mfuko, na mimi nilikuwa na kitabu hiki cha sala na zaburi zote ambacho baba alinipa. Na yasema haya kwa sababu Mungu kupanga mambo bila kujua. Na kitabu hiki
daima nitakutunza. Mheshimiwa, mafanikio yaliyopatikana si madogo, la hasha. Tujue tulipoanzia katika kila kitu. Kwa mujibu wa mikataba iliyokuwepo, zile MDAs tuliokuwa tumeingia, tulikuwa tunapata sifuri. Tunapoanzia ni kwenye sifuri, na wako ambao hiyo sifuri hawataki kuikumbuka, na ndio hao nimewaambia Mwenyezi Mungu awajalie wawe na macho ya kuona, masikio ya kusikia. Wangazija wana msemo, ukitaka kupima mafanikio ya mtu usiangalie kimo alichofika, bali urefu wa shimo alipoibukia. Naomba Watanzania wote wanapoyapima mafanikio haya wasihangaike na kimo tulichofika, wachungulie shimo lilikotokea. Halikuwa fupi, la hasha, refu mno. Na Mheshimiwa Rais, bila wewe kuthubutu tungekuwa bado tuko shimoni. Bila wewe kutokutetereka tungekuwa bado tuko shimoni. Lakini kwa sababu umethubutu, tumeweza na tumefanikiwa, na leo tuko nje ya shimo. Sasa ni kazi yetu kuongeza kimo cha mafanikio kwa kadri Mungu atakavyotusaidia.